Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza HTML language. Na tayari tumekamilisha baadhi ya vipengele kama kipengele cha image. Tumeangalia ile basic vitu muhimu vya kuweza kuvifahamu katika issue ya image, namna gani ya kuweka picha katika web page zetu. Lakini pia tuliangalia links, jinsi ya kulink web page zetu na mambo tofauti ambayo tuliangalia katika sehemu hii ya links. Lakini vile vile tumeangalia kwa upande wa list namna gani ya kutengeneza list katika web page zetu na kuweka zile data zetu ambazo tunahitaji display in form of list. So katika video hii ya leo tutaanza kipengele kingine ambacho ni cha table, na tutaenda kuona namna gani ya kutengeneza table katika website zetu. Kuna baadhi ya muda unapotengeneza website kuna data ambazo zitahitaji kuweza kudisplay katika hali ya kuwa ndani ya table. I mean hizo data zina item fulani pengine ambazo zinahitaji kudisplay katika table, ama itakuwa vizuri zikidisplay katika table. Unaweza kufanya hivyo katika web page zako kwa kupitia hizi element tofauti za kutengeneza table. So leo ndio kitu ambacho tutaenda kuanza nacho na tutaendelea nacho katika video zijazo, kugusia kitu kimoja baada ya kingine kama kawaida yetu. So leo tutaanza na basic structure ya table na kujua elementi gani ambazo zinatumika, tag gani ambazo zinatumika kuweza kutengeneza table. Moja kwa moja acha tutengeneze folder jipya hapa, kwa vile tunaingia katika kipengele kingine, nitaliita table. Okay, folder yangu hii hapa ya table. Then ndani ya folder ya table tutatengeneza document yetu ya HTML ambayo tutaiita table underscore structure .html. Okay, click enter. Kama hivi unavyoona tayari nipo na document yangu hapa ya HTML ambayo nitaitumia kuweza kufahamishia wewe jinsi gani ya kuweza kutengeneza table katika web page. Moja kwa moja table structure yake huwa imekusanya vitu vitatu vikubwa. Kuna table element ambayo hiyo inaanza mwanzo kabisa, ambayo inakuwa na open na closing tag. Then ndani ya hiyo element ya table kunafuata element nyingine ya table row, na pia baadaye inafuata table data ndani ya table row. Lazima utakapotengeneza table utakuwa na row na column, ndio unaenda kupata table. Kwa hiyo table row itasimamiwa na tag ya tr, lakini table column itasimamiwa na td. So acha tuandike hapa tuweze kuona. Taanza na kuweka skeleton yangu HTML, then kama kawaida title yangu hapa nitaiita table. Kisha katika body tutaanza kutengeneza hiyo table yetu, ambapo hapa mimi nitaanza na element ya kwanza kabisa unapohitaji kutengeneza table, ambayo ni table. Okay, inakuwa na opening tag na pia ina closing tag. Kwa kitu cha mwanzo ni kutengeneza tag hii ya table. So baada ya kuweka element hii ya table ndani yake, sasa inafuata row kama unavyofahamu. Kwanza tunakuja na row, then inafuata column. Ndani ya row ndio kuna column, na row na column zimo ndani ya table. Ndio kitu ambacho unakiona hapa. So hapa itafuata table row tr, ndio tag ama element ambayo ina present row. Kwa hiyo mimi pengine nina table row zangu hapa katika hii table yangu na table row 3. Hii ya kwanza just nita copy tu hivi, nita paste hapa hii table row ya pili na hii table row ya 3. Kwa nipo na row ya kwanza, nipo na row ya pili, nipo na row ya 3 katika table yangu. tr inawakilisha table row, kumbuka hivyo. Then katika hii row ya kwanza nipo na column 3, na column tunatumia element ya td, ndio ambayo inawakilisha hii table row, ambayo hii td ina stand kama ni table data, kwa sababu katika kila column ndipo ambapo tunaenda kuweka zile data zetu. Lakini hii tr ina stand kama table row. Kwa hiyo hapa td nitaweka mfano 10. Hii ni column ya kwanza. Then nitashuka chini, nimo ndani ya table row ya kwanza, nitaweka tena td table data, ambayo hii itakuwa column ya pili 20. Kisha nitashuka tena niwe na column 3 td, ambayo hii itakuwa column ya 3, nitaweka 30. Okay, so nimetengeneza table, nikafungua table row yangu, ndani yake nikaweka
column zangu hizi. Then baada ya kumaliza katika table row ya kwanza kuweka column, nikafunga table row yangu hii ya kwanza. Then nikaja katika row ya pili. Row ya pili nayo nitafungua td table data ambao ni hiyo column. Then nitaweka hapa 50. Then nitakuja nitafungua table data ya pili ambao nitaweka 60. Kisha nitakuja nitaweka table data ya tatu ambao nitaweka 70. Okay, then nitafunga table row hii. Nahitaji column 3 na hizi ndizo ambazo nimeziweka. Then nitakuja katika row ya tatu, nitaweka table data, nitaweka 80. Nitakuja nitaweka table data ya pili, nitaweka 90. Then nitakuja nitamalizia na table data ya tatu ambayo nitaweka 100. Okay? Then nikisave hapa control S kuweza kusave, na nikija katika file explorer yangu, nikiingia katika table folder na kuta file yangu hii hapa, nataka nikakuoneshe namna gani ambavyo ina display ile table ambayo tumetengeneza. So wacha ni double click hii file ili ifungukie katika browser. So kama unavyoona imefungukia katika browser huku na inaonekana hivi. Hizi ukiangalia zipo katika in form of table. Umeona 10 imefuatana hii na mstari huu 10 20 30, lakini pia 50 60 70 80 90 100. Row ya kwanza ni hii, row ya pili ni hii, row ya tatu ni hii. Labda nifanye hivi kuweza kueleweshana vizuri. Wacha niweze kuweka kodi zangu pia hapa ili tuweze kuona vizuri. Okay. So hapa nadhani tutaweza kufahamishana vizuri. Tumeanza kufungua table element. Okay. Let me nifanye hivi. Okay, hapa fresh nadhani. So tumeanza kufungua table. Then tukaweka table row ya kwanza ambayo ni hii row ya kwanza. Ndani yake imekusanya table data hizi hapa 10 20 30. Kwa hiyo table row ya kwanza imekusanya 10 20 30. Tukaja tukafunga table row ya kwanza, tukafungua table row ya pili, ikakusanya 50 60 70 ambazo ni hizi 50 60 70 row ya pili. Na row ya tatu imekusanya 80 90 100. Row ya tatu hii hapa 80 90 100. Hapa kwa sasa labda hutaweza kuona vizuri kwa vile hakuna boda yoyote ambayo inaonesha kama hii ipo katika informo ya table, lakini tayari tu ukiangalia unaziona hizi zimepangana katika hali ya table. Okay? So tutakapokuja kujifunza namna gani ya kuweka boda na vitu kama hivyo, kuongeza ukubwa hapa ziweze kuachana hizi row zetu, table data zetu, tutakuja kuona vizuri the way ambavyo table ina display. Leo cha kuzingatia ni hizi element hapa tulizotumia. Kuna hii element ya table ambayo ndio inaanza kutengeneza structure hiyo table yetu, then kuna element ya row, table row, kisha kuna element ya td hii ambayo ni table data. Ndio vitu vya kuzingatia. Hii inaenda kutengeneza structure ya table yetu, hii inatengeneza row, kisha hii td inatengeneza column katika kila row ambayo utaiweka hii. So nadhani leo katika video hii tuishie hapa. Tutakuja kujifunza kitu kingine ambacho tunaweza kukifanya katika hii table yetu hapa na kuweza kuona utofauti utakaojitokeza tutakapofungua katika browser yetu hiyo webpage ambayo tutakwenda kuitengeneza. So kama una maswali yoyote, ningeomba uweze kuniuliza katika sehemu ya comment. Kama kuna sehemu hujanielewa vizuri, basi unaweza ukasema na tukaweza kusaidiana. Subscribe channel yangu ya YouTube kama bado hujasubscribe. Like video hii, share na wengine na wapate kuja kujifunza, na tukutane katika video ambayo itafuata.